Moja kutoka Santo Domingo aweze kutueleza ni kipi kinaendelea kule nchini Dominican Republic. Arocho. Asante sana Dante katika kipindi cha VAR hapa jijini Santo Domingo, Dominican Republic. Ni mida ya saa 8 za mchana, Nairobi ni mida ya saa 4 usiku. Kipindi cha VAR najua sasa imenoga, na nazidi kukumbusha tu kwamba tunajiandaa katika finali hii ya leo, nusu finali kumradhi, ambapo timu ya taifa ya Amerika hiyo jana waliweza kupata ushindi ama walipoteza katika nusu finali dhidi ya North Korea, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kufa mtu. Na hii leo basi timu ya taifa ya Uingereza ambao walikuwa katika kundi moja na timu ya taifa ya Kenya, wanadada wetu, wanaingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Hispania. Usisahau kwamba timu ya taifa ya Hispania ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya kombe la ulimwengu kwa wanadada wasiozidi umri wa miaka 17. Na basi leo ni nusu finali ya mwisho. Jana nimekujuza kwamba North Korea wamejikatia tiketi, tayari wako kwenye finali katika michuano hii ya kombe la ulimwengu wa vijana wasiozidi umri wa miaka 17. Kama unavyotazama mnasa picha, unaweza onyesha tu uwanja huu. Ni kiwanja ambacho ni cha aina ya pekee, kiwanja cha Juan Elises Garcia Saleta hapa jijini Santo Domingo, Dominican Republic. Kuwa tayari kwa ange siku ya Jumapili finali ambazo zinakuwa zinachezwa. Tayari North Korea alijikatia tiketi. Na basi North Korea na timu ya taifa ya Uingereza zilikuwa katika kundi moja na timu ya taifa ya Kenya. Na maanisha kwamba kundi hilo, kundi cha, ilikuwa kundi nzito sana. Manake tayari kuna nchi mbili ambazo zimeingia katika nusu finali. Na moja tayari North Korea amejikatia tiketi hiyo ya finali. Tutazidi kuwa na wewe hapa. Mechi inakuja chini ya dakika masaa 8 kutoka sasa. Na basi ikiwa unanisikia Dante, asante sana. Kutoka hapa Santo Domingo, ni mimi wako Fred Arocho, TV47. Asante. Fred Arocho Santo. Unasema Santo, eh? Santo Domingo kule Dominican Republic, ambapo dimba hilo linaendelea. Shukran sana Arocho. Na